mpya sasa kwangu utakaa tena kuanzia na leo. Leo usipoenda uweze kufanya kazi, utakaa kwangu. Nikamwambia sawa, leo nitajaribu, leo lazima nijaribu. Jana nilikuwa napatanga client namwambia, alikuwa ameniambia ukiulizwa shoto ni pesa ngapi unasema 300. Sasa mimi hata nilikuwa naambia client ni 1000 ndiye akatae aende kwa huyo next. Juu nashindwa nitaenda aje, nitaanzia aje. Akiniuliza huyo client mbona mjaenda na yeye, namwambia alikuwa ameniambia 100. Ananiambia yeye 100 nayo hapana, usikubali. Ilibidi sasa nimeamua, sasa nikaamua sasa siku moja. Client mmoja nilipataga akaniuliza shoto ni pesa ngapi, nikamwambia ni 2000. Akaniambia hapana, mimi sina 2000, nitakupea 1000. Nikakataa kabisa, akaniambia atanipea 1500. Nikasema ai, kama hawa wanasemanga wanaweza enda hata short 7 ama 10. Na hii ni moja nimeambiwa 1500. Wacha niende nijaribu na hii niyo. Kwenda hata kwa client wa kusumbua. Tukaenda dakika moja na akakuwa amemaliza, nikatoka. Nikaonaga ai, kwa hivyo hapa nikiweza sanya sanya tu pesa nitaweza kukomboa nyumba na ninunue mattress. Nijivumilie tu venye tu kutakuwa na niweke kakazi hata kama nikakibanda. Niendeleshe maisha. Sasa nikiwa tu hapo hapo nikifanyafanya sasa nikitafuta tafuta ndio nipate pesa za nyumba, nikapataka client akakuja. Akaniambia atanipea 3000 kulala usiku mzima. Nikaambia ubesti yangu hatukuwa tunaachana juu najua sasa kule town kuna kuwaka kuna group hii na kuna group hii, mnakaa tu mahali pamoja ndipo mnachezea. Akaniambia wewe mkiingia na huyo client kwa room umwambie mtoto wako ni mgonjwa. Unataka kwenda nyumbani ukaangalie mtoto. Si lazima urare na mwanaume. Juu hata hao saa zile wametupata wrong side wanatufanyia mambo mbaya sana. Nao tukiwapata wrong side unapotea ukishapewa pesa. Wewe ujue venye utafanya upotee. Mimi nikamwambia sasa nitafanya aje, mimi sitaweza kupotea hivyo. Juu unaona unaogopa juu unaweza chapo juu hata huko watu wanachapangwa. Akaniambia wenda utafute tu venye utamdanganya. Nenda umwambie mtoto ni mgonjwa. Mimi nitakupigia si mkiingia nitakupea chance ya kukua umeitisha pesa. Urudi nikaupigia simu nikwambie mtoto ni mgonjwa uchomo. Sasa hivyo ndivyo kuliendaga, akanipigia simu na huyo sasa best yangu huyo akanipigia simu na nikatoka. Lakini wakati nilitoka huyo jamaa aliniambia na isikue ni uongo. Huyo jamaa ni kama alisensigi. Akaniambia unajua kama ni uongo hizo pesa utazipeleka wapi? Hosi. So mliplan na yeye ukiingia huko akupigie simu akwambie mtoto ni mgonjwa ndio utoke. Na akanipigia akaniambia hivyo na nikatoka. Lakini by that time nilikuwa nimekomboa kanyumba, tulikuwa tu tumeangusha kama mattress chini. Sasa nilikuwa natafuta hata nitafute pesa zenye naweza jenga hata kibanda. Niachane na hiyo kazi, juu ni kazi mbovu sana, ni kazi mbaya. Ndio huyo client akaniambia ni sawa nikatoka. Foreign day akanipigia simu ilikuwaga on Sunday. Saa 7 akaniambia sasa ulipeleka mtoto hospitali, nikamwambia akaniambia sawa kama ni ukweli nirudishie 1500. Mimi nikaona kuliko tushinde tukisumbuana na hata hizo 1500 sikuwa nimefanyia kitu. Hata huyo dem alikuwa ananiambia usitume, wachana na yeye, hakuna kenye anaweza kufanyia. Mimi nikasikia uoga nikamwambia acha nimtumie hizo 1500, juzi 1500 amenipea. Sasa tulikuwa tu tunakaa ni hata watoto walikuwa wanacheza pamoja, sasa mtoto wangu na watoto wake. Kabla utoke alikuwa amekwambia aje? Kabla utoke kwa room. Ati alikwambia aje niko kata? Aliniambia kama unajua ni uongo, ujue hizo pesa utazipeleka hospitali. Na kama ni ukweli ni sawa? Sawa. Mimi nikasemaga ni sawa na nikatoka. Kulingana sasa na ule dem alikuwa ananiambia usikubali kulala. Na unaona lazima ukubali usikie venye unaambiwa sasa na venye umekuta town. Juwezi jifanya ati venye wewe uko na kichwa ngumu. Na mimi najua nilikuwa naona hivyo ndivyo wanakaanga. Sasa Sunday jioni tukaendaga na huyo dem kununua vitu kama nyanya, hivyo ndio tukuje tujitayarishe sasa tuingie tena town jioni. Tukapigiwa simu. Tukaambia mtoto akicheza ready amerusha huyu mtoto wake amerusha wangu mshumari walikuwa amepigilia mahali kwa mlango ikatoboa jicho ya mtoto wangu sasa. Juu sasa ati walikuwa amepigilia sasa mshumari kwa bafu. Sasa huyu mtoto wangu akienda kuchungulia wake kwa bafu ndani aliendaka tu pale penye ile mshumari iko. Huyu mtoto wake akasukumaga mlango mshumari ikaingia ndani ikapasua macho. Sasa tulipigiwa simu tukaambiwa mtoto amepasuka macho, harakisheni. Kukuja ndio tukampeleka district, hata hatukuwa tunafikiria ati imepasuka hivyo sana.
district kwenda kuangalia, wakasema district hospital sasa hapa Naivasha, wakasema hii hapana, hii hatuwezi guza. Hii ni emergency na mnafaa mumpeleke either Nakuru ama Kikuyu na musikawie. Sasa ni mwenda mujipange kesho asubuhi sana mapema mpeleke mtoto. Mpeleke mtoto. Ndio tukajitarisha, tukiwa tu na yeye tukapeleka sasa mtoto sasa, na nikaita mamangu. Mamangu alikuwa ame save kama kitu kama 4,000 sasa akifanya vibarua zake. Mimi na mimi nilikuwa na 2,500. Tukaendaka mpaka Kikuyu. Kufika Kikuyu hata mtoto ndio tunaacha laini zingine, tunamwambia panga hii laini juu unaona kuna kuwa na maraini mingi. Akiwa amefungwa sasa kibandage. Sasa venye tulingia sasa kwa mkubwa, sasa specialist amwangalie macho akamfunua. Alituambia mama, hii jicho ya mtoto wako imepasuka. Na sasa unafaa uende ulipe deposit mahali penye inafaa kulipwa, na daktari wetu anafaa kutoka theater saa 8 aende aone jicho huyu mtoto. Aende aone jicho huyu mtoto. Sasa si ni kuharakisha kwenda, kwenda tukaambia kwa deposit ya operation inafaa itoke. Ilikuwa either sikumbuki vizuri juu saa kuna bili ingine ilirudi karipo kubwa, lakini ilikuwa kitu 27,000 ama 36 hapo deposit. Tukapigia baba huyo mtoto tukamwambia venye kumeendelea. Sasa ndio pesa zikatumwa sasa kutoka kwao. Sasa tukaendelea sasa tuko huko hosi. Walikuwa hata wamesema watashikisha huyu mama juu huyu mtoto venye mtoto wake alidunganaga macho. Sasa mimi nikaona juu si kupenda kwake na si alikuwa amemtuma, ni kitu tu ili happen tu accidentally. Wacha na hata huyu bado hata akistakiwa ADA ni hasara, ADA anaendaga town, unaona ana pesa, atatoa wapi pesa sasa za kulipa, na hata yeye mwenyewe ADA ni ako na shida. Ndio tukatoka hosi. Sasa mimi sasa unaona sasa wale venye walilipaga ile bill, sasa mimi ndio nipelekage mtoto wangu clinic. Uweze shindaka umepigia watu na walikusaidia ati unataka pesa ati wakusaidie za kupeleka mtoto clinic, na umeandikiwa upelekage mtoto clinic kila mwezi. Sasa si lazima sasa nimerudi nyuma sasa. Hata pesa tonya nilikuwa nimejipanga niweke kibanda sina. Tumeenda sasa ni kwenda ni haso, huyu mtoto anataka kukula, anataka nini, anataka matunda, anataka special care. Unaona? Ikabidiki sasa nimerudi tena huku town sasa. Operation walimfanya na jicho ikakuwa sawa. Sasa operation venye walimfanya jicho ikakuwa sawa ilishonwa kwanza. Sasa venye wakasema nimperekange after every month wanaenda wanaiangalia. Sasa mpaka mahali sasa ilifika wakasema akisikia akiumwa na kichwa sana ama jicho imuume na mpeleka juu hii inaweza tupa hii ingine, lakini walikuwa wamesema wanaweza change aka Cornell juu ndiko kalipasukanga aka kabrak. Wakasema ati kanatokaga India 250,000 na operation ni 70,000. Wakasema tukiweza kuwa na hizo wanaweza enda na wachange na ione na ikue sawa, lakini wakasema ikikaa hivyo inaweza tupa hii ingine, kuna urahisi ita affect ingine juu hata kama saa hizi unasikianga anasema kichwa inamuuma, anashinda amerara, yani unaona ni stress tu kwa mzazi. Unajionea mpaka mimi nasemanga mimi nikiweza pata hata kama ni hizo 70,000 naweza mdonetia hii yangu mimi niende nitolewe juu unaona mimi sasa mimi nishakuwa mzazi. Yeye ni msichana mdogo kwa shule, unaona anatusiwa na watoto, pengine wanamwambia acha kutuangalia na hiyo macho yako tunasikia kutapika. Unajua sasa watoto ni wale hawajui ni accident hata inaweza mpata yeye mwenyewe. Unaona sasa yeye anakuwa hata kwa shule akai na starehe, haezi tembea kwa barabara vizuri juu anaambia wao hiyo macho yako unaona. Sasa mimi nasema anaweza mdonetia hii yangu, ni yangu itolewe nimpe. Na ako class? Saizi ako class 6 ndio anafanya ECBC. Okay guys, tumesikia kuhusu hiyo jicho. So bado ako nini? Bado ako shule. Saizi umesema ako class 8? Ako 6 ya ECBC. Oh, hiyo ndio. Si wanaenda sasa junior highs? Sawa, tumesikia. So, lazima sasa aende India ndio awekwe nini ingine sasa? Hapana, wanatumananga. Wanaileta, wanaleta hiyo na 250,000.
ama sasa udonate yako operation ndio ina cost 70,000. Sasa nasumbuka sana saa hii kwanza. Kwa saa hii nasumbuka kabisa. Hata saa hii tu amerara, anasema kichwa tu inamuuma. Macho saa zingine akifungua haezi toka kwa jua. Saa hii imekuwa nini? Imemuaffect sana sika mara ya kwanza kwanza. Na alidungwa ni miaka, amekaa miaka ngapi? Saa hizi yako na miaka 5. Juu alidungwa akiwa class 1. Sasa nikiendelea kuhaso haso town, nikiwa tu hapo sasa kwa street, jamaa fulani akakuja akaniambia ajazoea kulala kwa hizi rooms zetu zenye tumezoea hizi chafu chafu. Ako na rooms zake mahali juu kuna watu wanakujanga wanasema pengine amekomboa nyumba mzuri mahali fulani hivyo. Tukaongea, akasema tukaongea na tukaelewana. Akaniambia hata ako na gari hapo, ako na mabesti wake, anataka tuende hivyo akiwa dropigi. Mimi nikaona ni sawa juu kulingana na shida hiyo. Kwanza hiyo siku nilikuwa nimeacha hadi mtoto wangu hana chakula na mwenye sasa nimeachia. Akasema acha niende nipate hizi, na mande nafaa kupeleka huyu mtoto Kikuyu ndio hata ni haso haso ni hii weekend nipate pesa za nini za kumrudisha. Sasa wakati niliingia kwa gari, gari ilipandisha kwa vio na ikafungwa. Ama jamaa akaniambia sasa utabidi ukopare tufanye penye sisi tunataka ufanye. Tukimaliza na wewe tutakurudisha mahali penye tumekuta, tumekutoa. Ama ukikosa hivyo tunakuua. Sasa hizo amekudanganya mnaenda kwa room nyingine safi. Sasa kumbe walikuwa wana mission ati mimi juu sasa hao ni wanaume, na walikuwa kwa wanaume 6 kwa gari, wanaume hawakuwa na mwanamke mwingine. Wakienda kugonga gonga kama ni mahali kwenye wanataka kurob, wakionekana ni wanaume tupu wanaweza wanakosa kufunguliwa, lakini wakienda na msichana watafunguli. Sasa mimi walikuwa wananitumia kama mimi na gonga gonga, nikigonga gonga nachukuliwa na mmoja ananirudisha kwa gari, hao wakifunguliwa wanaingia wanaacha wamefanya venye wanafanya. Unaona sasa mimi hata sijui venye walikuwa wanafanya huko ndani. Lakini mimi already nishajua hawa ni wezi, wanataka tu mimi niwagongagongee milango. Lakini kwa bahati mzuri ama mbaya, kabla sasa hawajamaliza juu saa sijui hata kwenye walikuwa wanaenda kwingine, maaskari watu waliripotiki juu walirobigi mahali kwingi sana hiyo usiku moja. Wanaroba hapa wanaenda mahali pengine hivyo hivyo. Sasa maaskari nao venye walipigiwa ripoti walianza kufanya patrol, wakapatana sasa na ile gari. Gari mpaka walipiga marisasi mpaka sasa wakasarenda wakaamu. Wakasimama, mimi nikafungua mlango sasa. Walikuwa wamepanga sasa watoke sasa waanze pengine sasa kutoroka ama kupigana nao maaskari. Sasa bahati mzuri wakashiko, wakakuja. Mimi nikijaribu sasa kuexplainia maaskari, na maaskari walikuwa wamekasirika sana juu naona walikuwa wamewafanyisha kazi mbovu sana na walikuwa wamepiga watu sana. Sasa hata maaskari wako wanataka kusikiza. Nawaambia mimi hata hao watu watukua nao mimi nilikuwa town, hao watu wamenichukua na wakanipea orders nifungulishe. Wakaniambia utaenda kujitetea kotini. Nikasema ni sawa basi, wacha nigojee nikienda kotini nitaenda kujitetea. Mimi sikuwaishikwa tena hapo mbele. Na hata yenye tulikuwa tunashikwa labda hii ya town saa mbaya, na hiyo asubuhi mnaambia muokote makaratasi hapo hata mnaenda nyumbani. Sasa venye mimi nilifika kotini na hiyo ya nini, unaona unaambia yako ukubali yes ama hapana, na unakuanga umeambiwa ukubali yes juu hata hakuna makosa yenye umefanya, unapewa hiyo time kidogo ya kuokota makaratasi unaenda nyumbani. Sasa mimi venye tulipelekwa kotini hawa wakasomewa, sasa ile mastaka ikasomwa, ilikuwa mastaka mingi sana, mimi hata sikuwa naelewa. Ndio unaona bado hata niko na stress, nimewekwa seru wiki moja na shindo mtoto wangu hata anakuraga nini. Sasa mimi hata nagojea ikifika mahali pangu mimi nitaelezea jaji venye mimi ilikuwa. Jaji akasoma hawa akasema no, hawa wengine wote wasita. Mimi venye ilifika pangu mimi nikasema ndio. Juu mimi nilikuwa nataka niseme ndio nijitetee kwa jaji nimwambie venye kuliendele. Mimi nilikuwa naambiwa nikongakonge mlango, lakini mimi sikuibia mtu na mimi sikuwa na hawa watu juu hata siwajui. Sasa jaji venye nisema ndio, watu wote walitaramika kotini, wakanifanyia hapana, sema hapana juu anajua kumbe hii kesi yenye niko nayo ni ya robbery with violence na inafungaga mtu maisha, na mimi unaona mimi hata sijui inafungaga mtu live in prison. Akanisomea na Kiswahili. Nikamwambia ndio. Unaona Kiswahili saa zingine hata inakuwa ngumu, mambo zingine, majina zingine unaweza tu na umesomewa tu haraka haraka uelewe vizuri. Nikasema ndio. Jaji alikuwa Mkikuyu, alinisomea hadi na Kikuyu.
akaniuliza ni uranyitire na mushinga, nikamwambia hapana. Ni urahorire mundu, nikamwambia hapana. Akaniambia hivyo ndivyo nataka, nataka ndio amara. Kujiexplain, utakuja kujiexplain siku ya kujiexplain ikifi ikifika. Sasa mimi nilikuwa nafikiria hata ni hiyo 14 nyingine yenye tunarudi ndio nitakuja kujiexplain. Kumbe hiyo kesi unaweza kesi hata miaka 3 bado mjai maliza kukesi. So pale ni wewe na Mungu wako na maombi. Mtoto wangu sasa ndio huyo nimemwacha. Mimi ndio huyo nimejipata jera. Jera nayo kuingia jera nilipataa, nimegojewa na watu. Sasa mimi unajua nipatia nguo ya grey. Nikafikirianga hizi nguo za rains nikuisha zimeisha. Naweza saidiwa ni mtu mmoja akitoka, naweza saidiwa hizi za rains juu nilikuwa naona wao wenye wamevaa za rains ni smart na wamevaa sweta za orange. Na sasa hii ya grey hata sweta hauna, umepewa tu hiyo na hujapewa hadi sweta, iko tu na kamfuko hapa. Hawa watu wakakuja wengi, wananiuliza umeshikiwa nini, nawaambia nimeshikiwa saa mbaya. Kumbe wao wanajua kenye mimi nimeshikiwa, mimi naona hao ni wajinga. Wananiambia nguo yenye umevaa inavari yako na watu wawili jera. Either ukuwe umefanya robbery with violence ama umeua mtu. Mambo mawili utuambia, either kama umeua mtu ama ulifanya robbery. Sasa ndio ilibidi sana niwaambie ukweli, nikaona kumbe wanajua venye kumeenda. Juu mimi unaona mimi nilikuwa nafikiria venye mimi sijui, nikaa ndio mpaka watu wote hawajui. Na unaona mimi sikuwa najua ati kuna nguo zenye zinavariagwa, ati hizi zinavariwa na watu fulani, hizi na watu fulani. Nilikaa jera mwaka moja na miezi 8. Huko sasa ni kusafa. Jera ni mahali kwingine sasa. Acha niambie tu hata mmoja atakuwa akitazama hapa. Nasikia kama mtu akisema ati naweza fanya kitu nipelekwe jera. Nashindwa huyo mtu kama ako na kichwa mzuri. Nashindwa huyo mtu anajitajia wapi, na ni mahali penye hata ufai kuwa ukitaja. Ni mahali kwa mateso, mahali kwenye mtu ukiingia huko yani ni kama ni dunia nyingine. Juu hata wakati nilitoka nikafika kwa hiyo gate venye nilifunguliwa sasa hiyo gate ya nyuma, sasa tukitoka venye tuliachiliwa. Venye niliachiliwa nilifikaga hapo nikasikia ni kama mpaka naogopa, nashindwa naenda wapi, na ni mahali kwenye ninajua sasa huku Naivasha si ni mahali penye nimelelewa, huku najua vizuri. Yaani hadi unakaa nikao umeshindwa na njia, unashindwa ufikiri. Kutoka jera ndio nilikuja nikapata dada yangu, na yeye ako sasa na jamaa wake, na huyo jamaa wake na yeye alikuwa anamtesa vita nini mpaka kumchoma. Oh, kwa hivyo walikuachilia, walikuja kujua wewe hauko umehusika kwa nini, kwa hiyo nini? Robbery with violence, walikuamini. Lakini unajua community iwezi niamini juu naona si ati kuna watu walikuwa wanakujaga ati kusikiza kesi. Unajua sasa ukishikwa lazima watu wajue wewe ilimo alishikwa. Unaona hiyo mambo itaenea tu kwa community. Ulika for how long uko ndani? 1 year 8 months. Bado ukikesi? Sasa venye nilitoka, sasa nimekuja sasa kuanza tena zero. Jusina mbele sasa wara nyuma. Na mtoto alikuwa anaishi na nani? Mtoto alikuwa anaishi either anakaa na sister yangu kama miezi 2. Anaenda na mmoja kwa mamangu kama miezi 2, na yeye ako na majukumu zake. Aizani na yeye anasema ni mzigo mzito, pengine anaenda anakaa na aunti yangu hivyo. Alikuwa tu anapelekako hivyo kuzungushwa. Mpaka siku yenye sasa nilitoka sasa nikamchukua. Kutoka tu bado itabidi urudi town ile yenye ulikuwa umesema ukiwa hata hiyo jera umeapa. Sitarudi, lakini sasa inabidi urudi juu kuna mtu mwenye utaenda ukute umwambie nisaidie, niko na shida fulani nishikilie hapa. Hujasoma ati unaweza enda hata ukope pesa mahali, unaona? Hauna mtu mwenye hata anaweza kutrust. Sasa unaona kwanza umeshikwa na kesi gani, na unaona unajulikana ushaikuwa street. So hata watu wanakuona kwa community wanaona huyu atatunyaganya bwana, hata hawajui kama uko wewe unaendaga juu ya kutaka juu. Hata ukiweza ulizwa, mimi imagine hata nikiweza ulizo, unaona tu saizi hata tuseme ati nikae vizuri, mimi naweza sema naweza kusurvive hivyo hata bila kulala na mwanaume. Juu ya mambo yenye wanaume wamenionyesha hivi venye unaniona na mimi akaenye niko naye. Uko kwa street. Uko kwa street. Kutoka sasa si nikarudi tena kwa street tena. Kwa street tena nikasema mimi nikiweza pata jamaa mwenye kwa serious juu watu unajua unakutana mwingine anakuambia hey, wewe ni msichana mzuri sijui nini naweza kuoa. Nasema mwenye ataniuliza this time round kama atanioa, nitakubali nioreke, nisaidike kwanza nijishikilie at least ndio niweze kuona kama nitaweza kufuatanisha hizi kliniki za huyu mtoto. Za huyu mtoto wangu. Kumbe mwenye naye nimeorekea naye ni shida nyingine. Kazi yake huyo ni kukunywa tu. Vita anakuja saa zingine tukiona huyo msichana wangu hapo, na unaona ni msichana mkubwa.
ati amekuja akiwa mrevi masaa ya mchana, amejiekelea hapo saa nyinyi mngekaa hapo ni sapa mnakula. Jamaa ametoka uchi. Na uko na msichana wako hapo. Sasa sasa huyo naye nimemzalia sasa huyu msichana, huyu mtoto wa pili. Akaonyeshaga mpaka msichana wangu akamkutaga mahali kwingine walikuwa wanachinja kuku, wanapewa kazi za kuchinja. Msichana wangu akienda kumuita, nilikuwa nimemtuma aende amuite, alimpata wakifanya ngono na mwanamke mkorino. Ndio hata mtoto alikujaga akaniambia, na hata aongea yake kikuu alikujaga akilia, nikamuuliza ni nini. Akaniambia mama Maria Donna, Maria Donna. Nikamwambia kwani umeona nini? Imagine nimepata baba.